Kusema kweli, tumechoka na kitendo hiki kinachoendelea katika maeneo yetu. Na mara nyingi huwa tunaangalia katika runinga. Kuna maeneo ambayo ni zaidi ya eneo letu na wamepata usaidizi. Kufikia sasa, tumechoka na hii hali inayoendelea. Hatujapata msaada. Tunaahidiwa, lakini msaada hatujapata. Lakini kwa kuamini serikali yetu hii, tumeweza kusikia, tumeona maeneo mengine huko juu yako zaidi ya eneo letu na wamepata usaidizi. Kwa hivyo, ombi letu, leo tunaomba serikali hii yetu, tunaomba usaidizi ili kutuondolea janga hili ambalo linatutatiza. Rais wetu, tunakusihi, umefanya vyema maeneo mengine. Tunaomba pia sisi nasi, mahali ulipo, kama unasikia, tunahitaji usaidizi kutoka kwako sasa. Mimi nilizaliwa hapa kabisa, ni mzaliwa wa hapa. Na hata babu yangu pia, nilizaliwa nikamkuta babu yangu, mzaa mamangu, ni kwao hapa. Alikufa tukamzika hapa. Sasa tangu nikiwa mdogo, tulikuwa tuko huru tu, twatembea kila mahali. Hakuna, yani kwamba kuna mwenyewe huko siende. Kama ni maembe twaokota, kama ni korosho tunaokota, tukauze. Hakuna mpaka. Lakini paka nilipokuja kufika mkubwa, hivi kiasi cha kuwa nimeolewa tayari, hata nina watoto na mimi wamekuwa wakubwa, hata ninasomesha. Ndio kukatoka huu mzozo wa kwamba kumekuja huyu mtu kusema kwamba hapa mahali ni kwake. Na mwenyewe aliyekuja hapa anaitwa Abdalla Kauni. Sasa huyu aliyokuja hapa anasema hapa ni kwake, hata havikaliki, kila mtu aondoke. Sasa tukashangaa, hii inakuaje? Tangu nikuwa mdogo hivi nimelelewa hapa na kukawa hakuna matatizo. Lakini sasa hii kumekuja matatizo mengi ya kwamba hata askari wametumwa, tunakuwa juu juu kama wakina mama sisi na watoto wadogo. Tunabeba mgongoni na bidi tunakimbia, tunajificha kwa kuwa askari wamekuja. Nao askari hata hawana huruma jameni. Wanapiga hata watoto wadogo. Kwa hivyo tunaomba serikali izidi kutia mkazo. Hata kama sahi tumetulia, lakini tunajua atajitokeza tu, manake yeye huwa anajitokeza wakati wowote, sisi hata hatuna habari. Tunaona tayari magari askari yametapakaa huku, yamejaa matia gasi, yanarushwa kwa fujo. Kwa hivyo tunaomba askari na askari wetu wapate kutusaidia, serikali yetu itusaidie sisi. Shamba ile ilikuwa haina mtu yoyote, ile shamba yatoka mababu na mababu. Shamba ile ilipoanza ingia watu fulani, nikaanza kuwaita kwa madio, kwa machifu, msiingie. Hii ni shamba, mwajua ni shamba yetu, mbona mtakuleta shida hapa? Basi ikawa nimezozano muda kwa muda, napeleka madio na kesi ya urathi iko kwa kadhi. Kesi ya urathi iko kwa kadhi. Tukiendelea kwa kadhi kwa miaka, kesi ile kutatuka karibu miaka 11 kutatuka ile kesi. Wao wale ambao mimi nawakataza kuingia, wao sasa ndio waingiza watu washika mapesa wakiuzauza. Au kama ni serikali kuwanunulia, iweke valuation iliyoko kwenye ile shamba, maana yake yuko hapo atikule. Iweke valuation ambayo itandridhisha. Basi wanunulie serikali, si shida. Lakini bila hivyo, nikiona valuation ni ndogo, mimi nataka shamba yangu nipate wazi. Serikali ina maeneo mengi ya ardhi yaweza kuwapa wananchi wake. Lakini mimi sina mtu akunipa. Lile eneo langu la shamba ndio litansaidia mimi, watoto wangu, wajukuu zangu, ndugu zangu. Naomba serikali mimi inipe haki yangu. Naomba serikali kama mwananchi mwingine inipe haki yangu. Na ikiwa serikali itaweza kuwanunulia, iwanunulie kwa bei soko iliyoko sasa. Sio bei ya kusukumana. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuishi bila kuwa na shamba.